Mwambia ngoje wenzake. Wewe ngoje jamaa apite. Wewe. Angalia. Wewe. Hoya. Anamfunza nini? Ngoje huyo jamaa apite, acha huyo apite. Huyo kwa na nguvu, si ndio? Hii ni ile. Acha huyo ufuate. Eh, fuata hiyo, fuata hiyo. Fuata hii. Yule anamwambia aingie msitu wa madogo. Hao manyota kapoto sana. Hao ni wengi, hao ni wengi. Ameenda yule, ameenda na mahali mbaya. Ameenda kwingine. Ameenda. Wenda mazenia. Wamelao ndio kitu. La ilaha illallah.